Samburu Yarugogo County ni noa Eliketi kura guitura ini realesiadia Ulia wali mubuge mutumia wa gishiko kiu nori Kaine tamaison lesho mwoni ya kumideti na ajirane na ajira gano ino wa kiu gante Makilima adu mirogo mkwa jane maliketi ya kura guoni adu matoe kaine na owa kiu gante Ni odo waki ya konate mwali mwoni ni taushu nera kuliruwa Akira guoli ya radhi ya gami hango yake yawe ya oli ya kuliruwa adiko Kukiri ugu na watu guli ya matikane itakuma mwenoshio Alihamu na watu guli ya kumaro gero nat na kupi pet mokelele na jirani ne juragano eno wanajipatia pressure ina maana watu wamekufa hapo zaidi ya watu 70 kila wiki wamekufa kila siku wamekufa leo hii kuamkia leo mwalimu amewawa na ni kijana mdogo jusi tu ndio ametimu kuandikwa kijana mdogo sana Anaowa leo mwalimu. Sasa nataka kuuliza ni nani atakufa hapo ndio ijulikane watu anawawa. Ni nani huyo muhimu atakuja kukufa hapo ndio ijulikane watu anawawa. President William Samuel Ruto. Wewe ndio president wa Kenya sahihi. Ninaomba jaribu Bile unaenda kila pali, jaribu piga kufika e-belt ya Wasamburu. Jaribu fika hapo, upate kujua ni shida gani yuko hapo. Na naambia leaders wale wako kwa kiti saa hii. Mujitokeshe, tushikane wote, tuelewe ni nini inaendelea katikati ya Samburu. Na kikia magia kutetira ugeni ya wama hinyanga takatika adhirikari nene roha mwena adhirikari.